Na tiketi ya chama cha Wiper atakayepeperusha bendera ya chama hicho ugavana wa kaunti ya Mombasa inashindaniwa na mbunge wa Kisauni Ali Mbogo na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko. Na huku mchujo wa wawakilishi wadi wa Wiper ukiendelea Mombasa, uleo wa bunge na wawakilishi wa kike haukufanyika baada ya wagombea kupewa tiketi za moja kwa moja. Baadhi ya wanachama walifika katika vituo kuwachagua viongozi watakaopeperusha bendera katika wadhifa wa wawakilishi wadi. Zoezi hilo linaendelea huku shughuli ya kuhesabu kura ikiendelea. Chama cha Wiper kinatazamiwa kutoa mwelekeo kuhusu mgombea wa ugavana hivi karibuni. Kuhusu mheshimiwa Sonko kuja Mombasa, sisi kama ofisi ya Wiper tumeconfirm hilo kwamba Sonko ni aspirant wetu wa governor ndani ya Mombasa County. Na Sonko ni life member wa chama chetu cha Wiper, amelipa na tayari amesubmit tayari makaratasi yake kwa IEBC. Ni vile mwenyewe hajajitokeza rasmi akatangaza. Paka sahihi hajatoa kauli yoyote. Lakini kulingana na chama changu cha Wiper ni kwamba majina yake yamepelekwa IEBC na yeye ni kama candidate.